Nairobi oye! Tuinue bendera yetu, tuinue bendera ya chama, tuinue bendera ya chama! Leo ni leo asema kesho ni mwanga usio. Kwanza Your Excellency, the fifth president of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, karibu Langata constituency. Tunamkaribisha Langata, tunamkaribisha Nairobi. Hii ni jeshi asla, na kama jeshi asla, tutajitokeza tarehe 9, tupige kura, na tunapigia chief asla wetu William Ruto, au sio?